wewe ungefungua supermarket ya Naivas hapa, ni akina nani wangekuja kununua hiyo supermarkets? Ni wana jamii. Kwa hivyo kijana ama ndugu yangu unayenitizama na kuniona, tangamana na jamii kwa uzuri. You ever know kesho utakuwa vipi. Kwa hivyo nakushauri uzingatie hili. Jamii ukishikana nayo kwa uzuri, hata kama hauna kiatu itakununulia kiatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waswahili wasema mti mkuu ukigwa wanandege basi huyumba yumba. Na leo hii tuangalia miti ambayo imekigwa na wanandege wao watayumba wakielekea sehemu gani. Alhamdulillah rabbil alamin. Mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya kipindi cha Halal Real Talk. Na hii leo tuko na mgeni maarufu anajulikana kama Saif Rimba, ambaye ni mwanaharakati na vile vile mfanya biashara wa eneo kama hili la Mtwapa, na atatueleza mengi zaidi kulingana na yale anayojua, kulingana na yale anayoeleza kuhusu jamii, uongozi na maendeleo. Karibu sana Bwana Saif katika studio zetu hizi za Halal Charity TV. Ili ujitambulishe na uambie uhusiano wako na jamii ya Mtwapa. Shukran sana. Kama ulivyotangulia, kwa majina mimi naitwa Saif Rimba Karisa Charo, mkazi wa hapa Shimo la Tewa ama kata ya Mtwapa kwa jumla, na mimi nimetangamana na jamii hii ya Mtwapa tangia mwaka wa 2020, mwaka 2007 na mwaka 2007 nakumbuka nimeanza kutangamana na hii jamii ya Shimo la Tewa nikitafuta kitu inaitwa riziki. Yeah. Riziki muhimu sana. Inshallah. Na katika kujihusisha na shughuli za kijamii, wewe nini kilichokufanya ukaanza kujihusisha? Yaani kilichokuhamasisha wewe kuanza kujihusisha na shughuli za jamii? Mimi mwenyewe ni mwana jamii. Hilo ni la kwanza. Na jamii ni watu na mimi ni mtu, na nachokijua mimi mwingine hakijui. Okay. Usaidizi au uvumbuzi extra ni kwamba navyojua jamii yetu ni jamii ambayo ina mzigo wa mambo yanayowalemea. Especially mimi nakumbuka nilichukuliwa kama casual work pale Kilifi kwa civil registrar mwaka wa 2010, na nakumbuka wakati huo ukifanya kibarua pale kuhusu mambo na usajili wa vyeti vya birth certificate. Ni hapo ndipo nilipojua kwamba jamii yetu ni muhtaji, yani inahitaji baadhi ya yale mambo ambayo yamelemea kwao, kwa sababu tulikuja mtaani pale tukafanya kitu inaitwa mobile ama kuja kufanya usajili both mtaani na Mtomondoni, lakini still hapo ndipo watu walijitokeza kwa kila atakayetokea lile jambo analihisi ni jambo ambalo lilikuweko toka zamani, lakini kwa jamii wanalipokea kama jambo geni jipya. Sasa ukiangalia kama mimi nimezaliwa mwaka wa 86, 1986. Na mimi nakumbuka marehemu babangu baada ya kuzaliwa mimi alinisajili kwa mambo ya birth certificate, lakini mimi nashangaa watu kija mtaani wanashindwa hii birth certificate inatusaidia na nini? So hapo ndipo nilianza kujua kwamba jamii inahitaji kusaidiwa na kuhamasishwa. Yeah. Hilo ni jambo kubwa ambalo lilikuhamasisha wewe kabisa kwanza kujihusisha na shughuli za kijamii 100% kwa mwaka wa 2010 nakumbuka vizuri sana. Tuangalie mwaka 2010 mpaka sasa. Hii jamii ya Mtwapa kumekuwa na mabadiliko gani kulingana na hizo shughuli? Mbona? Thank you. Asante sana. Mabadiliko ni makubwa mno. Kufikia mwaka 2010 jamii ya Mtwapa imepiga hatua. Hatua ya kwanza sasa hivi imekuwa jamii ambayo imejitambua pakubwa sana. Wanaohitaji kuelekezwa ni wachache mno ukilinganisha na nyuma ilivyokuwa, kwa sababu nakumbuka wakati ule wa 2010 hata mtu kwenda kwa chief
kusainiwa fomu ilikuwa mpaka umchukulie fomu umpelekee kwa chifu. Kinyume chake sasa hivi mtu anaweza akajifanyia mwenyewe, anaweza hata mtandao akatumia mtandao wa eCitizen akadownload vitu na akajifanyia. So hatua kubwa sana imefanyika. Kuna utofauti ya ukubwa baina ya 2010 na 2026. Naam. Wewe katika hiyo miaka yote, katika hiyo miaka kuanzia 2010 mpaka 2026, lazima kuna maendeleo ama shughuli nyingi ulizifanya mbali na kutafutia, kama ulivyosema ulianza kama casual worker, Exactly. certificate. Kuna mambo gani mengine, miradi gani mingine ambao umejishirikisha? Okay, fine. Miradi ya mimi kibinafsi kwanza sitaizungumzia yote, nitajaribu kugusia tu, lakini miradi ya community pia nitajaribu kugusia michache kwa sababu najua kuna baadhi ya watu ambao hawangetaka niweze kuigusia. Mimi upande wangu binafsi nakumbuka 2010 nilikuwa pale. Kutokea pale nilichukua miaka 4, nikaa pale miaka 4 kusaidia pale, lakini baada ya hapo mimi nikajiona pia bado nahitaji either kuendelea kufanya biashara na nakumbuka 2014 nilianza mchakato wa kufanya registration ya company, my private company, ambayo upande wangu nilipania sana masala ya kutafutia ajira vijana, hususan vijana. Sasa nilivyofanya registration hiyo nipata changamoto kidogo, lakini baadaye iliweza kufanya vizuri. Basi nikaanza kujishughulisha moja kwa moja pale. Wakati mwingine unanikuta niko Nairobi na tafutia nafasi watu kwenda ugaibuni ama ng'ambo, lakini baadaye nikirudi hapa kawaida biashara inapanda na still nikishuka mimi utanikuta hata kama sina ajira, mimi mwenyewe niko naenda sites hizi kazi, nafanya mjengo, najishughulisha na mambo mengi. That's why nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa akiniita jina la mtafutaji mwenye kipaji, kwa sababu mali popote nilikuwa na hitaji nipate kile cha either kupeleka kinywa, kutia kitu kinywani, ama nihakikisha nimesaidia ndugu ama rafiki wa karibu. So siwezi nikasema nimefaulu sana. Wakati ule wa 2014 nilianza na kupeleka akina dada wa kufanya kazi za nyumbani, na niko na mfano wao ambao wengine najua wamenunua hapa kwa Jack Paul, ambao kidogo walifanya vizuri, wamejenga majengo na bado wako wengi tu. Pia kuna baadhi ya vijana ambao alhamdulillah, kumbuka mmoja akiwa ni kakangu mdogo wangu Babu Twabib wa mtaani, amejiendeleza huyu baada ya kumtafutia kazi pale Almarai wakati huo, na mambo yamekuwa mazuri. So hiyo ni upande wangu na upande wa wachache ambao tumesaidiana nao. Yeah. Okay, na katika haya mafanikio yako ama umesema hujafanikiwa sana, lakini haya mafanikio makubwa alhamdulillah, alhamdulillah, ni gani matukio gani ambayo unajivunia zaidi katika kuhudumikia jamii? Tukio la kwanza ambalo mimi naweza kujivunia na nitaendelea kujivunia nalo ni lile la kunasua mtu kumpata mahali ambapo hakuwa anaweza kujitegemea kwa kitu chochote, ambacho either ni kazi ya kujipatia lisho au mlisho wa siku, mpaka kufikia ameweza kujijengea yeye mwenyewe basi mahali pa kuweza kuweka ubavu. Niko na ndugu zangu 2 watatu ambao mpaka mimi sasa hivi mtopa hii ningekosa mahali pa kulala, asina haja ya kupiga simu. Basi nikienda pale nashukuru nitapewa nafasi, kwa sababu mtu ni mtu ambaye nilimnasua, nikamshika mkono, nikamtengenezea mwenyewe birth certificate, nikamfanyia mwenyewe passport, na pia nikamtafutia safari na akaweza kusafiri, na alhamdulillah safari ikawa ni aheri, akafanya akarudi na akaweza kujijenga na kujiendeleza. Hili kwangu mimi, kwa mwingine linaweza kuwa si kubwa, kwa sababu sisi watu ni kama vidole, hatufanani, lakini kwangu mimi naweza nikasema hii ni achievement from my side, sababu nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Maisha ni jambo ambalo litakuwa nayo milele. Alhamdulillah. Na tukiangalia katika hizi jamii
ambazo wanaishi eneo hili Mtwapa, ama tuseme general, lakini tuangazie hii Mtwapa mwanzo, sababu Mtwapa kuna changamoto ambazo zinawakabili wengine kwa sasa. Changamoto gani kubwa? Changamoto kubwa ya watu wa Shimo la Tewa ama wa Mtwapa, kusema ule kweli, tuna changamoto ya kupata elimu. Sitaki ni kudanganye hili, watu wanaweza wakanishangaa mimi sasa hivi wakashindwa, ni vipi huyu anaweza kusema watu wa Shimo la Tewa ama watu wa Mtwapa wana shida ya kupata elimu? Unajua, mara nyingi sisi tumeishi kama jamii bora nile nijaze tumbo, lakini hatuli kile kilicho bora, kilicho kizuri. Hii ndio challenge. So nikikuuliza hili kwamba Mtwapa sasa, mimi sitataja eti shule eti Mtwapa Elite whatever, na kutajia tu mfano mdogo, Mtomondoni Primary na Mtwapa Primary, na watakia sana ama nawaombeni nyinyi wana Halali Charity TV, wakati mkipata nafasi mweze kutembelea hizi shule, mwangazie tu. Ukifika Mtomondoni pale, mazingira ni mazuri kweli, lakini shule zimejazana, watoto bado kwa madarasa ni wengi. Hii changamoto yake hii ni kwamba elimu haitapatikaniwa ile sawia ama 100%, kwa sababu mwalimu mwenyewe darasa lina watoto 50. Mwalimu hapa atatumia nguvu nyingi kufundisha, kwa sababu bado darasa liko nyuma. Wale watoto wa nyuma kumsikiliza mwalimu wao anacheza somo likiendelea. So yule kupata elimu ni ngumu. Sasa kupata elimu ni ngumu. Mtu ambaye amekosa kuelimika, hapa kuna matatizo mawili yametokea na ni makubwa zaidi. Sababu kivyovyote mwenye kukosa kuelimika na mwenye kuelimika, hawa ni watu wawili tofauti. So ukiangalia, tukija amekosa kuelimika na amefika pia mahali pa kutafuta, utafutaji wake unakuwa kidogo na challenge. So matatizo bado au changamoto inarudi pale pale, uchochole unazidi, kwa sababu hajaelimika. Utafutaji wake pia hautakuwa ule utafutaji wa busara na utulivu. So changamoto bado kubwa ambayo inakumba jamii yangu ya Shimo la Tewa, na hili bado nalipigania. Nikipata wahisani, nimelia kidogo, nisikukumbushe tu samani kwa hilo. Mwaka 2022 nilisimama kutaka kiti cha MCA hapa Shimo la Tewa. Nilivyokuwa nikisimama majukwaani, vitu ambavyo nilivyokuwa nimevipatia kipaumbele, cha kwanza ni elimu, pili ni afya, cha tatu maendeleo kwa vijana. Lakini kwa nini niliweka elimu? Ni kwa sababu tu hata maisha yako wewe, sidhani unayenihoji hapa ama rafiki yangu uko hapa, ungekuwa huna elimu usingekuwa hapa. Sitaki nikudanganye tu. So ni kwamba ukipata elimu, hakika umepata mfumo wa kujiendeleza kimaisha wewe mwenyewe. Yani unaona, utajua direction yako ya kwenda ni gani. So nikawa napigia upato vipi. Nilimwambia, nakumbuka rais nilikuwa naye pale, ambaye ni rais wa sasa, wakati alikuwa ni makamo, Bwana Daktari William Samoei Ruto. Tukiwa Mtomondoni pale kulikuwa na mkutano. Nilimwambia tunaomba masala matatu. Sala la kwanza tulikuwa tunaomba soko la Mtwapa lilihamishwa, na tunashukuru Mungu. Soko la pili nilikuwa nimeomba kitu inaitwa shule ya Mikanjuni Primary na Mikanjuni Secondary School, kiwanja kile cha Kari, tuweze kupewa nafasi kwa jamii ijengewe shule nyingine ambayo itaweza kupunguza watoto Mtomondoni na Mtwapa Primary pale. Swala hili halikuweza kuwa kulipigia kipato zaidi ya soko. Naona soko ndo limeletwa Mtwapa, limeregeshwa na litajengwa insha Allah. Lakini pia still, kama nitakuwa na uhai mwakani, nipate nafasi, nikikosa nitakuwa nalipigia. Pili ni chuo cha ufundi, kwa sababu kama mimi nimekuwa katika kazi za kujitegemea, lakini kama wazee wetu kungekuwa na chuo cha kiufundi hapa Mtwapa cha serikali cha kujitegemea, hata wazee wengi wangeenda pale wakapata ujuzi. So vibarua vile wanavyovifanya, kulipwa pesa ya kibarua, yeye amepata ujuzi wa kushika either fundi mwashi, amepata pale, anajua kujenga mawe, ana miaka 50-60, lakini bado ni kibarua, angelipwa pesa ya ufundi. So changamoto la elimu bado linatupatia shida, au linatufanya maisha yetu yazidi kuwa magumu katika Mtwapa. Hii ni changamoto kubwa kwangu sana na hiyo. Naam. Kama mkumbia Rimba, mimi ni mwalimu. Naam. Mashallah.
Mashallah brother. Mashallah. Katika swala hili la elimu niliulizwa na wanafunzi. Naam. Naambia mbona tusikia kuwa education is a scam? Naam. Mbona hii elimu ni scam? Ndio. Kwa nini? Katika kumweleza akaja na mfano. Akasema huku nje kuna kitu tunafundishwa kwa hesabu. Ndio Pythagoras theory. Naam. Je, huku nje tusaidia vipi? Ndio. Lakini kwa hakika ni kwa ile elimu na kufungua wewe akili na kupatia dira. It's true. Yule wa anaweza andika kazi na yule mtu wa 100%. Ndio. Kweli kabisa. Kwa hiyo ni wataka uambie wale vijana mbona kuangalia ndio kuhusu kuitafuta hii elimu. Ndio. Muhimu wake wapi? Ndio. Okay. Mimi nataka kuliweka wazi kwa uchache, japo kwa sababu sina ufasaha mwingi. Kuna watu ni wana elimu na wajuzi zaidi yangu. Lakini mimi nataka ni mwambie kijana au ndugu yangu anyenitizama, nadhani watu wengi sana wakienda vitani, napiga mfano wa elimu na vita, kwa sababu ni vita vikubwa mtu anatakiwa kuvipigania katika maisha yake ili kufaulu. Na hatusemi kwamba eti kufaulu ni kwamba mpaka ujenge magorofa. Sitaki nieleweke hivyo, kwa sababu kuna baadhi wanachukulia kwamba mpaka ufunge milioni au bilioni kwa gari ama kwa bank ndio umefaulu. La hasha. Kusema ule kweli, kuna watu wamefaulu maishani na hawana matrilionia, mabilionea wala mamilioni. Mtu anapotumwa vitani, kwenda vitani, anabeba silaha nyingi. Au ulimuona mtu akibeba silaha moja tu peke yake? Nyingi sana. Very good. Swali nakuuliza, hata yeye namuuliza, je, huwa zinatumika zote? Haiwezi. Sasa hilo anasema somo fulani alisaidii, ni kama silaha ya vita. Ameibeba, ameenda na amerudi nayo. Lakini kuna silaha nyingine ambayo alikuwa hatarajii kuipiga, ni ile ameitumia pale pale. So chochote utakachokipewa mahali, especially kwa elimu, hakika kibebe. Kichwa kikijaa elimu, mahali popote ukikaa, hakika uko vizuri. Wazungu sema uko comfortable, lakini uko vizuri, kwa sababu lolote litakalotokea ni sawia sasa hivi kutokea shambulizi mahali popote. Wewe kama huna elimu unaweza kukosa mahali pa kukosa kukimbilia, lakini first of all utaanza kuangalia wapi kuna directions za safety, ile mishale ya kuonyesha. Swali nikuulize swali, wewe hauzijui maana yake hizi, kweli utajaribu kuokoka au kujiokoa? So tafadhali kijana ambaye utanisikiliza ama utanitizama, chochote utakachokipewa shule usikipuze. Kibebe tu kama silaha ya vita. Have a sure there's a time, au kuna wakati kitakusaidia. Shukrani sana kwa mtazamo wako. Afwan habib. Na tukiangalia katika area kama hii, katika masuala ambayo unafanya kujihusisha na jamii, masuala gani ambayo wananchi wanakuletea mara nyingi sana? Changamoto za wananchi wanazoniletea sana, lazima kuna masuala mengi. Mimi sitaki nikudanganye. Masuala mara nyingine yananikosesha usingizi kaka. Sitaki nikudanganye. Swala la kwanza kabisa ambalo mimi naletewa nyumbani ni ukosefu wa either karo ama ukosefu wa nauli za kwenda kurejea shule. Kama si nimekosa kujitambulisha ama nimekosa kulitaja katika utambulisho hili, mimi niko na ofisi yangu hapa nyuma ya Sun City. Nimeileta juzi hapa nyuma ya Sun City. Okay. Lakini ofisi yangu ile kama nilivyokuambia 2014 ndo nilianza. Nimejishughulisha na mambo mengi sana. Yakiwemo watu walikuwa wakija kuchukua birth certificate pale, wana apply, mimi naenda Kilifi na waletea mwenyewe bila hata shilingi. Wengine wananipa bashashi nauli ya kwenda na kurudi, ili mradi mimi nimewasimamia kwamba nachukua jukumu niende. Okay. So ofisini pale, kitu cha kwanza nacholetewa, changamoto ya kwanza ni kwamba watu wanahitaji, kuna karo si nyingi, lakini mtu anaweza kuambia unaona shuleni, mfano mimi nitakupatia mfano mdogo. Niko na watoto wawili ambao mpaka sasa hivi mwisho wao ulikuwa ni jana kuweza kuwapatia ile nafasi ya wao kurudi shule. Mmoja ni mtu hapa KP. Yeye alifungiwa kuingia darasani kwa
kwa sababu alikuwa na rea kama 11, mamake akalipa 4000, kabaki 7. So shule ikasema kama inawezekana apata hata shilingi 2500, he can back to school. The other one alikuwa anaenda Jaribuni, huyo wa pili anasoma huko Jaribuni. So amekuja half term, mamake ni nauli ya kumregesha hana. So mimi sitaki kusema kwamba naweza kumpatia kila mmoja, lakini najua hili swala hili utaniuliza mbele na nitajaribu kulifafanua, lakini naomba mtu yeyote, mwanajamii yeyote, si lazima awe nacho, si lazima awe ni mtu ambaye ana uwezo. La, kutoa ni moyo, sambe ni utajiri. Mwenzako anaweza akawa ukatoka asubuhi wewe ukaenda nyumbani, mtoto wake yuko pale, ameamka, mtoto yuko pale anacheza. The same jioni ukirudi the same. Na unajua kabisa yule mtoto anasoma. Tafadhali muulize jirani yako, jirani, mbona mtoto wake hadi shule? Unaweza kadhania kwamba ni tatizo kubwa, kumbe likawa ni tatizo dogo. Mtu, sisemi noti ya 500 navyoishi sasa hivi value yake ni kubwa kuisikia, lakini kimatumizi ni kidogo sana, kidogo. So naweza mtoto amekosa 500 kurudi shule ya Jaribuni. Wewe ukiulizwa kama mwanajamii au ndugu au jirani, hata kama ni kwa deni, utamwambia jirani yako, basi nimekukopesha, sitaki unilipe leo wala kesho, lakini siku ukiona Mungu amekujalia at least mtoto sasa kesho ukitoka kama unaenda kazini na unaona mtoto hayu. That's why mimi maisha yangu nimezoea. On my way nikitoka nyumbani kuna Imam Shafi, mimi naishi Imam Shafi shule. Naona wale watoto mara uko nje ama yuko pale, hayuko ndani ya shule, yuko compound ya shule, namuuliza una shida gani? Yani kuna baadhi ya vitu mimi automatically nimevizoea. Yani nimevizoea sababu mimi okay fine, kama zamani sikuulizwa ama hata kama niliulizwa na wachache, lakini sasa siishi kizamani, naishi kisasa. Mimi ni muhitaji na mwenzangu ni muhitaji, tunahitajiana. Mbona hujaenda shule? Au unajua mamangu na kalamu, mimi kuna kalamu ambayo mimi sina na mamangu ameambiwa nunue na hana pesa. Hili lilifanyika nilipokuwa mtaani, ndio mimi nikaanzisha system yangu ya back to school 2016. Kumbuka hapo nilikuwa nimejaliwa mtoto wangu wa pili. Watoto naona mtaani, mbona hamko hapa mwandishi? Sisi hatuna vitabu vya kuandikia. That's why unaona kila back to school mimi nagawanya exercise books na kalamu, kwa sababu niliona hili ni jambo ambalo jamii linahitaji. Okay, kwangu sitaki niseme kila kitu, kwa sababu unajua vitu vingine ni siri yangu, ni amali zangu, so sitaki ni expose each and everything, lakini kuna baadhi ya vitu kama vile sasa wewe assume mtoto wewe huna kitu, halafu mtoto wako anataka kalamu ama exercise books na ni 2 ama 3, sawa? Umeshindwa kumpatia, wewe unafeel guilty kwamba mtoto hajaenda shule, umezoea maskini. Lakini pia kuna mtu pale anaweza na ameshindwa kukuuliza. So jamii lazima iulizane, ingiliane, jamii tutangamane. Yani jamii ni lazima. Ndio maana nikasema litakuwa la mwisho, lakini kwa sababu umeniuliza hii changamoto nyingine ya ambayo nimekwambia ni itakuwa ya pili. Hiyo ni changamoto yangu ya kwanza ambayo nimepata pale ofisini kwangu, ni mambo ya ajira. Ajira imekuwa donda sugu sana kwa jamii ya Shimolatewa, na sisemi ni jamii ya Shimolatewa, ni Kenya kwa jumla, lakini unajua charity begins at home, na mimi niko nyumbani, so lazima nizungumzie. Tuko na suluhu ya hili swala, lakini inatakiwa uamuzi wa hali ya juu, uamuzi wa busara. Hili swala tuko nalo, tuko na suluhu nalo, lakini natakiwa uamuzi wa hali ya juu, kwa sababu wenzangu au baadhi ya wanaharakati wenzangu utawasikia wanakuambia sisi tumeunda magrupu ya vijana watakopa pesa, lakini swali langu nauliza, nani anaikopesha hizo pesa mpaka sasa hivi? Wewe fanya vikundi, patia certificate ya mama, utakopa pesa wapi? Au ushasikia nani anakopesha pesa kwa makundi? Ni lazima tuje pamoja kama jamii, tuite viongozi ambao wanatuongoza. Mimi natamani sana viongozi wangekuwa na good engagement ama na matangamano mazuri na sisi, tungewaambia, kwa sababu I know viongozi wana mambo mengi, they're busy, sawa? Mimi ofisini kwangu pale naona sometimes, lakini huwa kila muda huwa natenga muda. Mimi naweza nikisema nikitoka magharibi nitarudi ofisini nikisubiria ishai, lakini nikitoka ishai, kila siku nikitoka ishai najisali moja, napanga sasa kuchambua jamii. Mtu fulani ameleta malalamishi, okay fine, huu ni muda wangu tu, kabla ufike saa 3 kamili nifunge ofisi niende zangu nyumbani. Huu ni muda wangu. Watu wengine huniuliza, kwa nini ofisi yako wafungwa mpaka usiku? Lakini hawajui hii ni siri yangu, ni lazima nichambue. So nitajaribu kutaja
zile njia za kutatua hili, lakini si, na nitaja mbili tu. Mfano, viongozi wakija kwetu sisi tukitangamana nao, mimi hapa kama mtu hapa nanunua kreti ya mayai 500 sasa hivi, naweza kuambia upande mwingine ni 600 kreti ya mayai, na mayai yale ambayo unajua mengi yanatoka Isinya, Nairobi, Taita, yanaletwa hapa miaka mingi sana. Lakini nauliza swali tu, ni kiongozi nani ambaye amejaribu kuuliza njia mbadala kushukisha bei ya mayai? Inawezekana, hata kama hatutanunua crate 500 kutoka Mtwapa, lakini at least we can do it to 350 au 400. Kivipi? The same. Ikiwa we have a public lands, tuna hizi mashamba ya kiserikali, haya ni yetu sisi, kwa sababu serikali ni nani? Na sisi ndio tumechagua viongozi. Waje tupate ekari 5 pale, sawa? Ekari 5 hawa tulete kuku wa mayai tu kwa vijana, sawa bana? Ya tunataka vijana tuchukue vijana 50. Unajua tukizungumza nyuma kuhusu elimu, vijana huwa wengi wakienda shule wanatarajia wao wamesoma wapate kazi, ajira kwa makampuni makubwa, serikalini, maofisini, lakini they have never think about yani kufanya biashara. Tupate vijana 50 pale, wahamasishwe au wafundishwe jinsi ya kilimo na ufugaji. Kazi yao kuu tu hawa ni kuhakikisha wamezalisha mayai ya kutosheleza Mtwapa. Hiyo ya kwanza. Mayai ya kutosheleza wapi? Mtwapa. Crate 350 pale unanunua. O retailer anauza hapa, ananunua 300 na yaje auze 350. Pesa inaingia kwao. Hawa wakikarishwa vizuri, wakitengenezwa vizuri pale, watakuwa, hii ni njia ya kwanza. Sawa? Ambayo ajira inaweza tukaipiga nini? Tukaipiga au tukaisukuma, tukipiga teka tukaisukuma kaa pembeni. Ya pili, mimi nimekwambia na recruitment agency nasafirisha. Na natafutia kazi mbalimbali vijana kule ugaibuni. Challenge ambazo niko nazo ni kwamba vijana wengi hawajui kitu. Mtu anataka ajira kwa, lakini kijana hajui kitu. Sawa? Hajui kitu, yani hajajishughulisha na kitu chochote. Hana ujuzi wa aina yoyote, yani hana chochote. Halafu huyu kijana anasema mimi nataka kazi ya security. Ukimuuliza yenyewe hata ile responsibilities ama majukumu ya mlinzi hayajui. Kijana anakuja ana miaka 30 ama na miaka 28. Lakini ukimwambia kuhusu driving skills, hata zile security laws au security signs za barabarani, yeye hajui. Traffic laws, traffic rules hazijui. Sasa anataka driver, anataka security, anataka cleaner, anataka nafasi za kazi. Na challenge ndo hiyo. So community, kwa nini nimesema tuna changamoto? Ni muda mwafaka. Unajua kila mmoja anasema mtayarishe kijana wako aende shule. Fine, lakini kuna baadhi ya mengine pia si ya shule. Ni ya jamii, ni ya nyumbani. Sawa? Wewe ni media, mfano wewe ni mtu wa media. Sawa? Mimi nakupa mfano mmoja. Usitake wewe kuwa wewe mpaka wewe kesho. Sawa? Na mashallah mimi nimeona mfano mzuri hapa na kijana. Yani kiufupi, yani tayari kuna silsila ambayo iko. Watu wakikosekaniwa, mimi naona kuna mtu mwingine pale anaweza kanifanyia. The same. Hata pale ofisini kwangu mimi huita watu. Kuna kijana kama Saidi Kuto, umuita kabla safiri, Babu Twabibu huja pale, na kijana Martin Deche. Kuna baadhi ya vijana, kuna wasichana pia huja pale ofisini kwangu. Kwa sababu gani? Unajua, kwa lengo la kuwa mimi najua kuna kesho. Mimi sio security, sio driver. Mimi ni driver, lakini personal driver, mimi najidrive mwenyewe ndio whatever mtu akinitaka. Lakini still hawa vijana nawafundisha kazi ya recruitment, na pia the same time nawafundisha ile kazi ambayo najua. Ili sasa hivi nikisema na kufanyia interview ya kazi fulani, wewe unaenda pale. Kuna kazi nimepatiwa juzi ya housekeeping Oman. Unajua nimepata shida sana kupata housekeepers. Sana. Na ni ajira iko tayari. They told me that wewe ofisi tutafanya 1 2 3 na wewe fanya 1 2 3, nataka vijana. Lakini still nimekuja, samani kwa hili na sitarajii kulisema, lakini nimekuja kuambia kijana tu, kamera yangu hii hapa, I just need to express yourself. Who are you? Nilikuwa natarajia jina langu, mimi naitwa mtu fulani fulani, najua hivi na hivi, basi tutosha, rahisi kama hivyo. Lakini imekuwa challenge. So hili la ajira ni
ni donda sugu lipo, lakini pia kuna donda sugu lingine la kwamba okay, ajira nimepata hii hapa lakini kijana pia nayo hajui ile. Mwisho kabisa ambalo linafungana na ajira ni kwamba kuna vyeti, kuna baadhi ya vyeti. Mtu anataka kusafiri hajapata birth certificate, although nasaidia. Pia mtu anataka kusafiri, passport pia ni changamoto. Wakimwambia immigration, mtu imagine hata hajui ile immigration iko wapi. Mombasa anataka kusafiri. Changamoto hizi mbili, zingine nyingi tutazitaja wakati mwingine, lakini hizi mbili ya karo na hii ya ajira ni Kabla tujaenda kwa mapumziko na Seif. Naam. Kunazo haya mashirika ya jamii. Na pia wana biashara nyingi. Naam. Yanawezaje kuchangia zaidi maendeleo haya ya jamii? Mimi nitapiga mfano wa kuigwa tu. Na samani kwa hili wana charity. Samani ziko nyingi. Ndio. Charity, Halali Charity mimi nitaweka ndilo shirika ambalo nikiulizwa sasa hivi shirika linalosaidia jamii, mimi kama mimi ningelipa maua, na inshallah one day nitawaletea maua yenu, kwa sababu mashallah shirika limekuwa zuri katika jamii, alhamdulillah. Si mimi tu, bali unajua naweza kuwa ni ofisini kwangu pale, kuna mama alinijia asubuhi kweli, akanambia unajua nini? Namwambia sijui. Anambia mimi pampu yangu ya maji imeibiwa pale na shule ya watoto. Sasa mimi nataka uongee na watu wa Halali Charity. Sasa si wewe Halali Charity. So huyu ni kwamba ameona ile kazi ya Halali Charity. So mimi naomba mashirika yaige mfano. Mashirika yamesaidia jamii, yamejaribu kubeba kila, sitataja kila ulichokifanya au kila halali alichokifanya, lakini mfano wa kuigwa ni mfano wa maji. Sawa? Mimi nakunywa maji alhamdulillah. Kija ofisini pale, na pia na mradi ambao nataka ni Mungu akijalia kuhusu maji tufanya pamoja na wana halali, ni kwamba hili Halali amelipa kipaumbele, Halali Charity amelifanya kwamba watu mahali kulikuwa hakuna maji, mtu amefaidika kwa maji. So ina maana haya mashirika yakijitokeza, shida katika jamii zitapungua sana. Wanabiashara, najua kuna wengine hawataki kusaidia direct, they can come. Mfano wakija kama mimi pia nataka kusaidia, sometimes nanyosha mkono katika Halali Charity, na kama kuna shirika lingine pia. So mashirika yakija katika yakikumbatia jamii, kuna baadhi, sijasema shida zitaisha, lakini kuna matatizo na shida zitapungua. Asante sana Bwana Seif. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tunasubiri maua ya Bwana Seif, inshallah tuweze kupata tama la maji, tuweze kuangalia mengi zaidi aliyotuandalia Bwana Seif inshallah. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa TV yako ya Halali Charity TV. Kwa kweli nataka kukumbusha inshallah muweze kusubscribe, muweze kulike, share video zetu ili tuweze kujuzana na wengi zaidi, waweze kupata mafunzo na vile vile waweze kujua mengi ambayo yanaendelea katika channel yetu hii, tukiwa bado tuko katika lengo letu la kuweza kukuza jamii yetu. Swali kwa sasa Seif, tunaangalia katika uongozi na maadili ya jamii na wanajamii. Kwa maoni yako, ni sifa zipi ambazo zinafanya mtu kuwa kiongozi bora wa jamii? Kwanza awe na utu, kwa sababu utu ni bora kuliko kitu. Si lazima kiongozi awe na kitu. Kitu namaanisha mali, uwezo, lakini awe na utu, kwa sababu kiongozi akikosa utu, ama mtu yote atakayekosa utu, basi huyo sio mtu. Kiongozi ama mtu yote akikosa utu, mtu yote akikosa utu, sio kiongozi tu, huyo sio mtu. Mtu ni utu. Naam. Sifa nyingine bali na kuwa na utu. Naam. Sifa gani ndio? Kiongozi anatakiwa kuwa na maadili mema. Kiongozi anatakiwa kuwa na maadili mema. Na si semi kwamba wajua mimi ni Muislamu ama sisi ni Waislamu, na sisemi kwamba maadili mema yanatokana na sisi. Wapo viongozi ambao hawakuwa Waislamu ama si Waislamu na wana maadili mema. Kwa hivyo kiongozi akiwa na maadili mema atakuwa anatambua ni kipi kina faa au kipi kina saidia au kinahitajika katika wale watu anaowaongoza, kwa sababu kiongozi
ni mtu anayeongoza edha watu, kwanza yeye mwenyewe watu, na watu hatumaanishi eti ni watu community yote. Kiongozi hata nyumbani wewe ni kiongozi. Sawa, kwa sababu una family. Tunaanza pale nyumbani. So ukiwa wewe hutakosa maadili mema, familia itakuwa vipi? Itakuwa sivyo. Pili, kiongozi huyu ikiwa atakuwa sio mwadilifu, ataongoza vipi? Kuna uadilifu, kwa sababu uadilifu unashikana na usawa, ama uadilifu unaendana na usawa. Lazima awe na sifa. Kiongozi lazima awe na utu, maadili mema, uadilifu na usawa. Uadilifu na usawa. Ndio. Naam. Katika usawa. Naam. Pengine ufafanue zaidi usawa. Very good. Katika usawa huu, usawa unaona, mfano nimekuja halali. Sasa mimi nikija halali, nyinyi nawapa ile hadhi ya kwamba mfano tumekutana pale nje, hata sitaki kuongea na watu wengine. Kwamba wewe makamama, lakini halafu mtu mwingine hapa, wewe ulikuwa unasemaje bwana? Haya ni mambo yako. Na katika watu haiwi kwamba wewe ni kuone ni bora. Okay, fana matabaka, ndiyo tabaka yako iko juu, lakini tukiwa tuko kwenye sherehe, tukiwa kwenye mahali tuko, mfano mzuri mimi nitaupiga ni msikitini. Sawa, stau sufufakum wa tarasu. Hata ukiwa wewe ni nani, vipi? Wala hutaambiwa eti ili zulia hili ili zulia lina wewe kaeni. That's why unaona wakati mimi okay fine, wakati ndipo utambua. Unajua kuna mtu anajua kitu na kutambua, kufahamu. Uislamu, alhamdulillah, mamangu alizaliwa ni Muislamu, anaitwa Fatuma, mashallah. Kwao Uislamu, japo babangu kidogo ndio kwao ulichelewa, lakini kwa mamangu. So lakini wakati huo nilikuwa najua tu, lakini sikufahamu Uislamu. Lakini nimekuja kufahamu. Lazima na mimi kitu chochote ambacho nitakwambia ni kitu kizuri, wana kipigia mfano wa Uislamu. Sasa mashallah, Uislamu ni mzuri, na Uislamu ni kitu ambacho kimeleta hadhi ya juu. Kimeweka usawa kwa kila mtu. So ule usawa, nikizungumza usawa ni kwamba unatakiwa you treat the people, au unatakiwa kuchukulia hawa watu wote kwa daraja sawia. Mfano ukija sasa hivi kutaka mimi kunipatia, inshallah kama unazo shilingi 10,000, unataka kunipatia mimi the same, usiseme lakini Hasano huyu acha nipatie 9,000. Anasema nini, hata mnyozi wake amenyoa hivi, wamenyoa vizuri. La, tukienda katika usawa, tunaangalia hawa watu wako sawa. Kwa sababu huu ndo utu na usawa wa kiongozi. Naam. Wewe ni kiongozi. Naam. Kiongozi wa familia, Naam. Kiongozi wa jamii, Naam. Kiongozi ofisini kwako, na sehemu nyingi. Naam. Pengine unaweza kujieleza, yani kueleza mtindo wako wa uongozi. Shukrani. Mimi kwanza, mtindo wangu wa kuongoza, uzuri umenipa hilo swala mimi, haujaniambia kiongozi mwingine. Wewe binafsi. Mimi uongozi wangu ni wa Qur'an na Sunna. Uongozi wangu alhamdulillah, kwa sababu sina kigizo chengine, na sifa hii, mimi ni mwanadamu, sijakataa. Lakini mimi hata leo hii nikiulizwa, ama leo hii nikianguka, nitasema mazishi yangu yataenda na Sunna, kwa sababu salawatu alayhi wasallam ametufundisha. Sasa mimi nataka mimi sasa individual, maana umeniuliza swala hili, mimi binafsi. So mimi nimebase katika uongozi wa Qur'an na Sunna, na alhamdulillah. Kwa swali linalokuja ni maadili gani? Lakini kwa vile ushasema maadili ya uzuri, ndio. Mashaallah. Na ndani ya uongozi lazima kuna katika usawa, hata ama uadilifu wote vile, lazima kuna mahali pa migogoro. Ndio. Sasa wewe kama kibinafsi, kama kiongozi, ndio hizo tofauti za maoni na migogoro ni vipi ambavyo unazishughulikia kwa jamii? Very good. Na asante kwa sababu umeniletea swala ambalo kweli linafika ofisini kwangu. Na sitalifafanulia upande wa dini sana, lakini kwa sababu community yetu tuko Waislamu, tuko Wakristo, na tuko ambao hawana dini kabisa. Hata Wahindi mashallah wako ambao wanaabudu ibada zao kivyao. So hili la migogoro na changamoto yake ni kwamba mashtaka huletwa pale, watu wamezozana,
kama jana tu mchana nilipigiwa simu juzi kwamba katika familia mbili zimegongana, kisa ni watoto. Mmoja amelalamika kwamba watoto wa huyu wamefanya nini, wamemtukana mama mwingine. So ikafikia stage ya kwamba hao waende base ule mama mwingine kwa sababu wametukana, wametishwa watoto. Sasa mimi sikulipata ni kwamba barua imetoka polisi. Ila mimi nikamwampigia huyu mama mshtakiwa, nikamwambia kama inawezekana wewe nenda kwa mzee wa mtaa umwite huyu mwenzako, kwa sababu sisi kwanza tunahitaji kuelewana sisi wenyewe. So swala hili na likakubalika kwamba yeye akaenda kwa mzee wa mtaa akamuita huyu mama, na swala ninavyokuambia ni jana limeisha kwa mzee wa mtaa. Hata huyu mama tumeahidiana kwamba ikiwezekana, kama itawezekana, kesho Ijumaa mimi niweze kuwapelekea kitu chochote ambacho nitakuwa niko nacho waweze kufurahi pamoja. So migogoro kati ya malumbano, changamoto hizi za community, sio kwamba huyu ni mtu wangu amenipigia simu basi ndampeleke polisi bana, wewe hata uachana maliza. No. Cha kwanza tutafikiria hilo sio suluhisho. The same pale nyumbani. Inshallah umeoa wewe kakangu, na ni interview mimi ama bado? Kama bado, Allah jalie akupe mke wa heri inshallah. Okay, sawa bibi nila. Wanasema uzuri wa mkakasi sure na kipande cha mti. Ndio. Kwa mtu uko vipi? Umenifurahisha kwa hapo. Anyway, mimi nimeoa na mgogoro mingi kwa kama baba wa nyumba, na hiyo ni kawaida. Kwa sababu Waswahili walinena kwamba majembe mawili yalimayo pamoja hayaachi kwa nini kugongana. Kwa hivyo haiwi kwamba tukigongana kidogo mimi niteke ngumi toa nje, kwa sababu mimi ndio baba. Mimi ndio mimi ndio na provide kila kitu pale nyumbani. Lakini wakati mwingine kuna jambo linaweza likanifanya nikunje mikono, na pia nitafute njia na mtu bora ni yule akiona jambo, ikiwa huliwezi sio unalitafutia suluhu wakati ule. La, wakati mwingine piga breki kwanza. Chambilecho sema ukiwa na hasira shika udhu, ukiona pia itoshu sali raka the same. Hili jambo mgogoro hapana. Ndio pale unaambiwa hata kama inawezekana ondoka kidogo. So sio kila swala ukiliona ni zito utatafuta. No. Take time. Jaribu keti na wenzako, eleza mwenzako alhamdulillah. Kielewana mweze kufikia ile stage kama hiyo. Naam, mashallah. Bwana Seif, naam habibi. Mimi sijaoa. Mashallah. Sawa. Ningekuwa na dangu mimi ningekupa mashallah, kwa sababu mashallah wapendeza, alafu nzuri, interview yako mzuri. Ila shamaliza madada zangu. Naam. Swala mingi ambayo mimi nimefanya na jamii ni kuhusu ndoa. Okay. Kwa hivyo nitasema niko na ufahamu. Okay, mashallah. Ndoa na suluhisho. Nitakutafuta pembeni pia ikiwezekana. Naam. Mimi mtu wa jamii mwanaharakati. Naam, ndio. Najua wewe sikosa. Njia na connection. Ndio. Kwa hivyo popote pale ukipata inshallah namba yangu biidhnillah. Mimi hata kisha nitakurecommend mwenyewe na hili halina shaka. Tarajia mazuri biidhnillah. Hapo nikataka kuunganisha jamii. Kweli kabisa. Mimi ni Mgiriama by tribe, nasema mzungu au sungu ni uhambale. Wagiriama utanielewa hili. Tende katika umoja wa jamii bwana Seif. Huu umoja wa jamii kama ulivyosema mgogoro lazima watu pamoja. Tukiangalia katika umoja wa jamii, je, una umuhimu gani katika kutatua zile changamoto za eneo sasa? Fact. Mashallah, hebu nikumbushe jina lako. Kutangulia umesema unaitwa nani? Bwana harusi. Bwana harusi tarajiwa. Bwana harusi sawa. Unajua sasa hivi kitu ambacho kimegonga jamii. Naam. Ni kutengana, jamii imetengana. Okay. Hii ndio imekuwa adui kubwa. Nakupa mfano. Mimi nimezaliwa 86 nilivyotangulia kuambia. Lakini hapo 90, 92 na 5 mpaka 2000. Sherehe zaidi zikifanyika
pale nyumbani kulikuwa kukipikwa. Utakuta kibakuli chatoka hapa chaenda pale, kibakuli chatoka kule kinakuja hapa. That's why wakati ule hata hizi cases hizi za malumbano mengi zilikuwa hakuna, zilikuwa ziko very very minimum. So ukiangalia baada hivi vitu kuondoka, chuki zimeanza, migogoro mingi imeanza. Kwa hivyo suluhisho si lazima kijijini, hata hapa mjini. Na hata pia mimi hili nitafanya bidii kulianzisha nyumbani. Sababu ofisini nimelianzisha, lakini nataka nikifanya bidii nilianzisha nyumbani. Kwamba jirani yupo, hatujali amepika biriani, sawa, lakini sisi tukipika mchuzi tuhakikishe tunagonga mlango. Apate nini? Apate ule mchuzi. Ikiwa tumetengeneza kichumbari, hata kama hakina limau, kina upande wa samaki, biidhnillah aweze kupata. Hii akiona hata kama ana dukuduku na sisi, hata kama ana chuki na sisi, lakini mashallah jamaa ndugu zangu amenikumbuka. Hili ndilo suluhisho. Nilienda mazishini ya babangu mdogo hapa Mtomondoni, alikuwa anaitwa Fredrick Gona, alifariki. Alikuwa na maradhi ya kidney failures, figo zake zilikuwa na shida, na pia alikuwa na Eurobone TB, inaitwa hiyo, I think TB ya mgongo hiyo wanasema. It's like nimesahau hilo jina wamesema, lakini kitu kama hicho. So nikifika pale, wakati kabla fariki, mimi nimekuwa naye baba mdogo, anakuja ofisini pale, tunashughulika tu kama vile unavyoshughulikia masala, lakini nataka kuliweka wazi kidogo kwa jamii, maana umeleta. Lakini ile jamii pale alipokuwa nayo inamsaidia, hata akiwa hana pikipiki anamlipia. Siku alipofariki, kuna kiongozi mmoja alikuja akanadi, akasema mimi hapa nimetoa mchango wangu wa poleni yenu, mambo kama hayo. Lakini mimi nikauliza swali moja, huyu mzee si siri kwamba amefariki na maradhi ya figo. Ni wazee wengi sana hapa sasa hivi wanaopitia hii changamoto. Mimi nakuomba wewe kama kiongozi, ikiwezekana uweke mtu wako, sawa, mwenye ambaye atafanya research ya aidha watu wawili au watu, sitaki wengi tu. Usisubiri eti mtu aje afe ndio useme unapewa pole. Mimi nataka, unajua mtu wa dialysis anaenda clinic either kila mwezi au mara 2 au mara 3 kwa mwezi. Mimi sitaki wapatie pesa kitu kingi. Mimi nataka wapatie tu ile nauli ya kwenda na kurudi. Maana baba mdogo alikuwa anafanya Pandia, sawa, kliniki yake ilikuwa ni Pandia. Nauli ya kutoka hapa kwenda 150, kurudi 150, hiyo ni 300. Au kama utampongeza 100 ya chai, hiyo ni 400. Na pia jamii hapa inalia, niliwaambia the same hapa, jamii inalia sana hapa. Lakini mimi nataka nyinyi nyote mwe mashahidi. Asubuhi usitoke nyumbani kwako, ama kama utatoka umekimbilia kibaruani, umerudi jioni, hakikisha umegonga mlango wa nani? Wa jirani. Bashinda salama jamani? Alhamdulillah, kwa salama. Bismillah, nashukuru. Kama kuna changamoto utaisikia, ndio wewe uingie kwako. Katika migogoro ya jamii, community itapungua. Hili tukiliregesha linawezekana. Mimi nimezaliwa na miaka 39 sasa hivi. Sawa, toka nianze kula kama tumbo ni kushiba ningekuwa siri tena. Ndani ya miaka 39. Hii ina maana gani unajua? Na maanisha usiseme hiki mimi mwenyewe hii chupa maji hainitoshi. No. Ni tumbo hili ndio maumbile. Allah ametuumba hivyo. Lakini ukiweka kidogo, hiki kidogo pia mpatie mwenzako. Kunywa nusu. Kiu imekubana lakini umepunguza. Hii italeta mahaba. Mimi hata jana nilinipa maji huyu, acha nimsamehe leo. Kwa mgogoro umefanya nini? Umeondoka. The same. So suluhu ni sisi jamii tushikane, tuje pamoja, tushirikiane ndio tutoa suluhu la migogoro ya jamii. Hivyo ni kama changamoto zote zinasuluhishwa na tukianza kuwa na mahaba, mapenzi tu. Mtu amekupiga kofi, nakusamehe ndugu yangu, shukrani. Ni ngumu ndio, lakini kawaida. Wewe ushawahi kuona moto unazimwa na moto? Ngumu. Mpige kofi. Alafu ndani
Haijakuwa. Mimi nakumbuka kuna kitu kilinitokezea kisha mbele ya watu. Alafu si watu tu, ni watu ambao wanajua, wewe ni shujaa bana, vipi na jamaa nililima kisawa sawa. Lakini nikamtizama huyu naweza kumpiga kisawa sawa. Nikamwambia asante bana. Kisha nimesikia watu wakaanza kucheka. Wao najua walichukulia kwamba labda nimemuogopa yule jamaa. Lakini nilijua kabisa huyu naweza kumkumta na naweza kumkutana madhara yakaja kwa sababu nitakuwa na hasira. So nikimpelekea mabunda na hasira. Sasa swali ni yani tangulia kunipiga wameona, lakini nikimkumta yule nikimua ama nikimuumiza zaidi akaenda kushtaki. That's why. So niliamua kuvumilia kisha nikaleta na utani. Nimekisikia mjomba hiki ili watu wakaendelea kucheka, lakini story kaisha. So si lazima kwamba ukifanya ulipize, sio lazima. Kulipiza wewe inaleta madhara zaidi. Hiyo lakini nikitaja mmoja atajua. Nisingeweza kuirejesha. Wananchi wa area zote yani tuseme. Ni jambo gani za kufanya wao wenyewe binafsi baada ya kusubiri viongozi wao wafanye ili waweze kujiboresha? Kuboresha mazingira yao. Kama kutafuta ajira, elimu, afya vipi? Ni jambo gani wanaweza kufanya wao wenyewe binafsi? Kushirikiana. Ushirika, community inaweza kashirikiana, wakapendana, wakajiendeleza wao kabla hata wewe halali kufika. Kikweli kabisa. Kwa sababu wewe mashallah alhamdulillah umechimba kisima, lakini community kiamua kuchimba inachimba kisima hata kabla kufika wewe. Labda wao wanaweza kuja kukwambia saidia na mashine ya kwenda kufunga maji tu. Tutachimba sisi. Kushirikiana hakuna jambo lingine. Yaani maendeleo balanja nini kuna series ambayo nimeona, si kutaka kuingilia huko, lakini kuna series za watu waliact wako kijijini. Sawa? Kuna lile kidude la kuzunguka la kupigwa na upepo maji ya uweze kuenea. Lilikuwa halifanyi kazi kwa muda mrefu na wao wanalima na hawavuni. Katika ile series wanaeleza kwamba kijana akapanda pale, akajaribu kufunga kwanza si kabla kijana wakashirikiana wakaitana. Hii hali sio bana. Kwa hivyo kijana akapanda pale akifunga hawa nao wengine wakaleta zile pipes pamoja yani kifupi yani uko na ile ushirikiano mkubwa na hata wao upepo ukajalia kuja likazunguka lile dude, wewe ulifaidi, yule alifaidi, kila mmoja alifaidi. So community kabla shirika kufika mahali tukiamua sisi wenyewe tunaweza kutengeneza, na sisi wenyewe tukiamua tunaweza kuvunja. For example, mtu hapa wakati mwingi watu tunalalamika pale kwa chief hospitali kuna issue. Sawa? So mimi siku nyingine nilienda pale. Katika yule daktari ananijua. Sawa? Akanipa priority au tangulizi. Safe Joe. Lakini mimi nikasita kuingia. Wewe ulikuwa mbele, ingia. Wewe ulikuwa mbele, ndio ingieni. Mimi nakwambia mimi nilikuwa nataka kutoka, mimi niko karibu na kutoka. Nikamwambia ukitoka atakayekuja atanisafu. Kama sivyo nitasubiria. Exactly. So tukiamua kushirikiana tushamaliza. Ndio. Sasa tukiamua kushirikiana ndio tutakuwa tushafanya ile, tushaboresha mazingira yetu. Ndio. Tutakuwa tumeshiriki katika maendeleo ya jamii yetu. Alhamdulillah. Kuhamasisha hawa wananchi sasa waweze kushirikiana. Unajua hapo ndo kuna changamoto. Sababu mimi nakwambia ukweli tu, nishajaribu kuweka mikutano miwili hivi. Moja nilikuwa nimepanga pale Amkeni. Lakini shida nayo ni kwamba changamoto ambayo iko kwa jamii yangu, wakisikia kuna mkutano wa uhamasisho, sitaki nikudanganye, wanakuja kidogo. Wao huuliza baada ya kusikiliza kuna kitu. Na hapa sasa si check, mimi kwangu sichukuli kawaida. Hapa ndo tunaanza kufeli na hapo. Mwenye ananitazama, yani hapa pakuwa, je, tukimaliza kuna kitu? Hapa ndipo tunafeli na hapo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Umekosa kuja kwa sababu hakuna kitu. Lakini swali langu, je, lile lilozungumziwa umelijua? Labda tatizo hilo nyumbani kwako linakukumba, je, utalitatua? Ni maamuzi. Community ni maamuzi. Iamue yenyewe kwamba kuna mkutano hapo awareness, ndio? Sisi tunakuhamasishaji, tunakuja. Hatutaki kusubiri, si leo ni Jumapili. Kama wameenda kanisani wametoka saa 10, mkutano uko saa 10 mpaka saa 11 ni jisaa.
tunakuja pale na changamoto tunaandika kama vile ulivyoandika hapa. Shida, changamoto nini? Wanajieleza na tutafuta suluhu. Tunaenda siku fulani, leo tumeanza saa 10. Kesho kuja tutakuja tutaanza saa 9:30. So saa 9:30 mko hapa mpaka saa 11:30 utafunga. Ile community sasa hapo itakuwa imeanza kuchukua barabara mzuri na mambo mengi yataweza kufanya nini? Kuwa katika njia nzuri. Malizia Bwana Seif. Naam habibi. Kweli hauko nasi. Hauko nasi kupitia kisogo. Ni urithi gani wewe mwenyewe ungependa kuacha katika jamii? Kitu cha kwanza mimi mirathi ambayo napania sikutaka nikuambie hapa, lakini kwa sababu umeuliza, jambo la kwanza ni la elimu. Kusema ule kweli, elimu sio mimi tu, lakini hata katika dini hili lipo, kwamba elimu ile yenye manufaa. Pili, lenye ambalo nataka nirithi, nataka niachishe kama urithi, ni maadili ni maadili mema kwa jamii. Maadili ambayo yatazingatiwa, kwamba hapa leo hii kama Seif angekuweko, hili jambo hili, ama Charity ingekuweko, hili jambo hili lingetatuka rahisi. So mimi nitaacha elimu. Pili, nitaacha kitu kinaitwa maadili mema, tachia jamii, kwa sababu jamii bila maadili mema hakuna jamii. Mwisho kabisa, ningependa niache utu kwa watu, kwa sababu haitoshi kwamba nitatoa kitu, lakini hata hicho kitu nitakachokitoa hakitatosha kama hakitatoka kwa mtu. So nikiacha utu, ni kwamba hili litakuwa funzo. Watu wengi wamesoma kwamba mtu fulani utu wake bana hautasahaulika, na kweli mtu anasahaulika, ila utu ni ngumu kusahaulika. So niache pia na ule utu ambao nitatarajia watu watanikumbuka nao. Taacha elimu, tafanya juu chini kama vile ninavyofanya, na nitaacha maadili, na pia nitaacha utu. Mashaallah. Na mwisho kabisa, kama ungepewa nafasi wewe, kwa yule mwananchi anayekuangalia, ungempatia ujumbe gani mmoja tu? Okay. Hasusan mimi nitazungumza kwa vijana, kwa sababu wazee wametulea. Maana mimi ningeachiwa, kama babangu angekuwa yuko hai, Allah mrahamu, popote alipo, angekuwa na miaka 80 wa 90. Ina maana huyu mzee angekuwa hana uwezo wa kuweza kunipa mimi kila ninachohitaji. Langu kuu ni kwa vijana especially. Kijana, hakuna mtu atakayeitengeneza kesho yako, hakuna, isipokuwa wewe mwenyewe ndiwe utaitengeneza kesho ya kwako. Kesho ya kwako haijalishi kwamba ni shule peke yake. Kesho ya kwako haijalishi ni college, university ama madrasa. Kesho ya kwako inategemea na jamii. Hakika jamii ndiyo itakuwa na kesho yako bora, kwa sababu tu assume wewe ungefungua supermarket ya Naivas hapa, ni akina nani wangekuja kununua hiyo supermarket? Ni wana jamii. Kwa hivyo kijana ama ndugu yangu unayenitizama na kuniona, tangamana na jamii kwa uzuri. You ever know kesho utakuwa vipi. Kwa hivyo nakushauri uzingatie hili. Jamii ukishikana nayo kwa uzuri, hata kama hauna kiatu itakununulia kiatu. Shukran. Mashaallah. Shukran sana Bwana Seif. Mpenzi mtazamaji, anasema ukishakuwa ni vizuri kujitambua, na huwezi kujitambua kama huwezi kujijua. Na hii leo tuweza kupata mengi mazuri kutoka kwa mwanaharakati huu, na vile vile mfanya biashara wetu wa area kama hii, kata ya Mtwapa, kwa jina Seif Rimba Charo Karisa. Nimepata kabisa kamili. Mashaallah. Ningependa kuwasihi mtazamaji wa TV yetu Halal Charity TV, uweze kusupport, uweze kulike, share, subscribe video zetu, na uweze kucomment vile vile ni masuala gani ambayo ya jamii ungependa tuweze kuyaangazia kwenye Halal Charity TV ndani ya kipindi cha Real Talk.
Niko wako Al-Akh Yusuf Musa, na nyuma kamera ndugu yangu Hassan Adam Yusuf. Inshallah tupatane wakati mwingine.